Naam. Ah, habari zenu, mimi kama Khadija Raj ambaye ni mshauri na saha. Nimepatikana na retrosternal goiter ambayo ni tuseme kwa lugha ya Kiswahili ni uvimbe ambao upo kooni na unahitajika upasuaji na leo kesho asubuhi ndio siku ambayo nalazwa hospitali alafu nitafanyiwa upasuaji siku ya Jumanne. Kwa kweli sijapata kujua kuwa kunahitajika pesa ngapi au shilingi ngapi katika ule upasuaji, bado sijajua, nitajua kesho. Lakini nilikuwa nawaomba kwa yeyote yule ambaye ataguswa, atahisi kuwa anaweza akasaidia kwa njia moja au nyingine, whether ni emotional support, psychological support, financial support, spiritual support, naiomba sana kutoka kwenu. Kweli kuwa nina uoga, lakini nawahitaji sana msimame na mimi katika hali hii ama safari hii ya maradhi haya, na haswa ni vizuri kuwa amejulikana kwa muda mwafaka. Kwa hivyo mnaweza mkanipata kwa namba zangu ambazo ni +254 721 960 140. Namba ndo hiyo hiyo kwa atakayekuwa anahitaji pengine kutuma hela, atatumia hiyo hiyo namba, na pia jina litakalokuja ni Khadija Juma Rajab. Na nitashukuru kwa chochote, aidha ni support ya aina yoyote kutoka kwenu mafans wangu, na muniombee pia prayers, nita appreciate sana. Lakini kwa wale ambao watataka kupiga simu sana, sitaweza kuongea kwa muda mrefu, maana nikiongea kwa muda mrefu sauti inapotea. Kwa hivyo hata kutuma message, kutuma salamu zako kwa message, kutuma ujumbe wowote, na pia kuniombea katika dua zenu wakati mnafanya maombi, nita appreciate sana sana sana. Asanteni, tuombeaneni vyema, na inshallah baada ya surgery nikiweza kuongea pia nitazungumza na nyinyi niwajulishe kuwa ninavyoendelea. Asanteni na mbarikiwe.